akiwa na mshabiki wa Simba Sports Club hapa akiwa ameficha jezi yake kwa mara ya kwanza. Mbona mambo vipi? Safi, vipi hapo? Safi, mambo na kwaje? Kama kawaida. Mbona naona hapo ulikuwa umetinga uzi wa njano lakini sasa hivi unakwenda kuvua unabaki na wekundu wa Msimbazi. Blaza HC. So wote wanovaa njano kajua Yanga. HC ya ugenini. Nadhani wewe mwandishi unaijua. Hii ni HC ya ugenini. Mimi ni Simba. Sawa. Leo HC sinacheza? Nilikuwa na timu yangu HC leo inacheza hii hapa hii. Na huku Simba kwa tunawakilisha hapa kuja kuangalia mambo. Sima utata bro. Upi? Kwamba zipo rangi nyingi za Chelsea, kuna blue, kuna nyeupe, ukaamua leo vai. Niliamua leo nivae ya njano. Niliamua leo nivae ya njano, the blues, Chelsea, Simba Sports Club. Pengine ulikuwa labda una maana nyingine ya tofauti na hiyo ambayo unaizungumza hapa. Hayo mawazo yako wewe sio mimi. Hamna mada nyingine, mada ndio hiyo leo Chelsea anacheza si. Kwa hiyo lazima nivae jezi yangu ya Chelsea, kutoka hapa nenda kuangalia. Okay, all right. Basi tukiachana na hayo ni kwamba mchezo wa leo umeweza kutamatika, mpinzani wako Young Africans, mpinzani wako jadi amepoteza kwa mabao mawili kwa moja. Je, mchezo huu ulitazamaje ama ulionaje? Mchezo nimeutazama, nilichogundua mimi quality. Quality. Quality ndio imechangia kila kitu. Asilaumiwe Nabi, asilaumiwe Azizikia, asilaumiwe nani. Baza quality ndio imechangia. Yanga hakuwa na quality ya kufanisha na wale jamaa. Uwezo ndio umesababisha Yanga apoteze mchezo. Kokote kule, hata ingekuwa akajua. Tena ingekuwa akajua yangefika zaidi ya yale. Yaani mvua hiyo ashukuru. Hii mvua kidogo imechangia changia. Lakini bila mvua. Waangalie jamaa pesa zao zilikuwa zinapita. Sawa. Leo kila idara baza ukimwona Azizikia anatolewa. Ukimwona Azizikia anatolewa. Afu sasa au kazimia mwanangu mwisho ukasahau. Kazimia. Wote hao mashahidi. Wallahi nakwambia. Mimi niko na goli ya pili nikaondoka. Kwa sababu kichoendelea kwa nyuma. Nakwambia. Kazimia Azizikia. Wote mashahidi. Kaondoka machela pale wote tunaona. Mungu mwacha itwe Mungu. Mungu amebalance mzani. Burudani size. Unakomba kwako ni sherehe. Hakuna hivi. Wala hivi. Tunali Jezi mitani mwanangu kero. Hakuna hivi wala hivi. Lakini mimi nilishangaa kitu kimoja. Finali ya mai. Sijaona hamasa yoyote ile. Nadhani walijua. Mimi nitegemea mitani tutaona mabango, sawa. Kwenye about tutaona mabango kibao kwamba jamani kuna finali. Lakini tulipokuja hapa hata hapa taifa hajabadilika. Taifa iko ile ile. Hatujaona chochote kusema hii finali. Hatujaona mitaani kuna mabango yanaonyesha kwamba kuna finali. Leo tumeona vitu vya kawaida kwa ina maana walijua. Kana kwamba ulikuwa unategemea kuona ikitangazwa kwa ukubwa. Ni kweli ndio iko hivyo brother. Ukiona Katari. Sisi tutegemea wiki nzima hii. Sawa. Mabango mitaani tu yaone round about tuone vitu kibao. Tunajua kabisa kweli kuna finali. Tunakuja hapa taifa kungoja mabadiliko ya finali. Lakini hatujaona mabadiliko ya finali. Tumeona kama tunakuja kucheza na Geita Gold au KMC. Kwa hiyo walijua. Na ndio maana wakoandaa, walijua kabisa tutapata hasara. Je, unaona Young Africans kuelekea mchezo wao wa pili wa tarehe 3 kule Algeria wakienda kufanya kitu? Sio kama sharti bado. Wewe mwenyewe mwandishi unaweza ukaona. Ingekuwa Ulaya sawa, lakini Afrika. Baada Afrika nyumbani. Ukikosa nyumbani, kwani Simba sasa alishinda hapa? Tukaenda kule. Ametoka nani? Afrika baada nyumbani. Ukikosa nyumbani finish. Yaani ishaisha. Yaani hapo ndio wajua kabisa ishaisha. Wasubiri tu hapa. Ligi imesimama kwa ajili yao. Naam. Basi na sisi tunasubiri. Hapo awali tunasubiri. Hapo awali ulizungumzia kuhusiana na quality lakini sasa pia unazungumzia kuhusiana na habari ya nyumbani. Ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya mpaka kumuona Yanga akienda kupoteza kesi? Nilitegemea nyumbani atafanya vizuri, sawa. Wale jamaa kwa litao kwa sijaiona. Lakini nilipokuja nimeangalia kipindi cha kwanza. Nikaa na 100%. Wakishinda kushinda hata sare atapata. Nilipoangalia quality yao, nilikuwa sijaiona ile timu. Leo nikasema hata sio kweli. Nilipoiangalia kipindi cha pili, Yanga kasawazisha, nikasema anaweza kaishia sare. Nilipo na pili niko na yale yale. Ni kama alikuwa anamsubiri tu. Yaani kwa kifupi watu waweke. Jamaa alikuwa na alijua tu. Hiyo anachoomba. Ndege ya mashabiki ile siondoke. Ndege ya mashabiki siondoke. Ndege ya mashabiki. Si mama akasema katoa ndege. Siondoke hasara hii. Maana hii hasara ataenda kule hasara tu. Apotezi pesa. Ila kwa watu wao ilipofikia astisha. Astisha sasa. Astisha. Wakapambane wenyewe. Wakapambane tu wenyewe basi warudi hapa. Moja kumalizia ligi yetu ya madafu. Tutokane mitaa. Lakini sasa hizi hawezi kutukana. Leo Jezi wana heshima. Wana heshima sasa hizi. Lakini heshima yao kubwa wanachonidhania ni kwamba wamefika finali na wameshacheza finali. Baada ya finali timu nyingi sana zimefika finali.
Kufika finali sio hoja, hoja kunyanyua kwapa. Kufika finali, timu kibazo safika finali. Lakini hawatambi. Kutamba, nyanyua kwapa ndio natamba. Kibona shukrani. Ah, asante. Kesho balani Afrika. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Yanga? Lakini pia kitu gani ambacho wewe kitakuwa ni kitu cha kwanza? Mashabiki wa Yanga wawe kwenye fla. Wawe kwenye fla, wasio kwenye huzuni kwa sababu hii sana harusi sasa. Eh, bwana harusi na bia. Tunasema ni alhamdulillah. Tunashukuru kwa kutuletea at least fla wana Tanzania maana kwa muda mrefu sana yani haijawahi kutokea ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa alipofikia Yanga. Umekuja kwa hali. Okay, fresh. Habari wewe? Fresh uko fresh kabisa. Okay, kwa hapa ambao ni sawa sana ndoa. Kwa hiyo inabidi wote wawe na happy, wa fly, wa enjoy. Yeah. Tunashukuru sana kwa time yako. Asante. Okay.